kutokana wa mwanzo na tajiri kumpa maskini ile mali. Nani mustafidi ule awali? Nadharia ya haraka inatuonesha kwamba wenye kustafidi wa mwanzo ni maskini. Ndiyo. Lakini ukweli utabaki kuwa mustafidi wa kwanza kabla ya maskini ni huyu tajiri. Ndiyo. Allah mtukufu anasema inna ahsantum li anfusikum. Naam. Ukifanya wema nazifanyia nafsi zenu. Bila shaka. Na inaweza ikawa hii iko mbali na adhan. Tunapenda kuleta mifano ya karibu ili watu wapate kujua. Ukisoma vitabu vya tarehe Sheikh Rashid kwa nyuma kidogo tu. Kwa mfano ukisoma mudhakira wa Sayyida Salima al-Busaidia, mtoto wa Sayyid Said. Utakuta kwamba katika zama zile anasema kwamba Zanzibar ilikuwa ni dola ghania. Allahu akbar. Dola tajiri. Na inalazimika wawasaidie ndugu zao dola maskini ya Omani. Subhanallah ta'ala. Hizi ibara zimetakarar katika kitabu chake. Mfahamu? Na hata ikatokea Shijar kwamba kwa nini Zanzibar imekata msaada kwa Omani na Ghana. Lakini leo tunaona kwamba ule msaada uliotoka Zanzibar ukaja Omani na ukasaidia katika nchi ya Omani kwa wakati ule. Na ule utajiri uliokuwepo kwa sababu watu wakasoma. Leo mani limustafidi al-awwal. Oman. Baada ya kuwa Oman imestafidi, ukweli ni kwamba Oman sio mustafidi al-awwal. Mustafidi al-awwal leo yuko aliyetoa zamani. Aliyetoa zamani kwa Zanzibar. Nimefahamu. Fahamu? Ndio. Kwa hiyo inakuja